Kipindi hichi ambayo tutajadiliana mengi kuhusu Supergrow na pia kuhusu maisha na kuhusu mambo ya kuwa successful katika hii maisha. Fred Gichuki alianza hii fursa ya Neolife akiwa kijana mdogo nikiwa na miaka 20 na kitu ndio nilianza hii biashara. Na nilianza nikiwa nafanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafanya kazi ya receptionist katika hoteli, na sikuwa napewa hela mingi, nilikuwa napewa kama shilingi 10,000 ya Kenya. Na palitokea pasta moja kutoka South Africa akaniambia, Fred, kuna fursa unaweza jiunga na iweze kukusaidia ili iweze kutengeneza pesa za ziada. Na vile ambavyo nilikuwa natengeneza pesa ambazo hazikuwa mingi ama hela ndogo, mimi nilijiunga mara moja. Sikuwa mkulima wala sikuwa na shida ya afya, lakini nilikuwa na shida ya mfuko. Na hiyo ndio niliingia, nikaanza kufanya hii biashara. Na tukaambiwa kwamba ili uweze kufaulu katika hii biashara lazima utumie bidhaa za Neolife. Na mimi nilianza kutumia bidhaa. My mother alikuwa na pressure, my dad alikuwa na ulcers. Wakatumia hii bidhaa, wakasikia vizuri, wakakuwa na nafuu. Na mimi nilichangamka sana, nikaanza sasa kuelezea kila mtu kuhusu hizi bidhaa za Neolife. Baadaye nilikuja na hii product ya Supergrow. Na nikakuja kujua Supergrow kulima inafanya mambo mengine ya ajabu sana. Manake niliona wakulima wakitumia katika timu yangu, na mtu ambaye alikuwa anavuna gunia tatu za mahindi kwa sehemu hiyo hiyo ya shamba anavuna gunia sita ama tisa za mahindi. Ndio nikaanza kuona hii kitu iko special, na nikaanza kuwa very aggressive kuingia huko mashinani na kuelezea wakulima, na ilinisaidia sana na imenieka hapa, imenisaidia sana kujenga biashara. So leo mimi na furaha sana kuwa hapa kuelezea kuhusu Supergrow. Lakini kabla sijaongea kuhusu Supergrow, Neolife imenipa manufaa mingi sana ama benefits. Sababu hela nimeziona, na hela mzuri, si hela ndogo. Cheki yangu ya kwanza ilikuwa shilingi 300, lakini ile check kubwa kabisa nishaipewa na Neolife ni check ya $13,000, $13,000. Na hiyo ni kama milioni 1.3 ya shilingi za Kenya. Na kwa kijana ambaye alikuwa anapata shilingi 10,000 kama receptionist, hiyo ni pesa mingi sana. Kitu kingine ambacho Neolife imenifanyia, nimeweza kutengeneza pesa, nimeweza kusaidia watu wengine wakatengeneza pesa, nimesaidia watu wengi wakakuwa na afya njema. Niko na team ya watu ambao wameachieve ama wamefanya vitu vya ajabu sana. Wengi wameacha kazi, wanafanya hii kazi full time, wamenunua manyumba, magari. Mimi mwenyewe nimeweza kusafiri na tufiri nao. Nimesafiri ngambo zaidi ya mara 20 na Neolife, na nikisafiri nasafiri na mke wangu. So naweza kuambia kama ukiwa mgeni hapa, Neolife iko na mambo mingi. Sio tu Supergrow peke yake, angalau Supergrow ndio tutaongelea sasa hivi. Lakini si Supergrow peke yake. Neolife iko na mambo mingi sana, na ni vizuri uko hapa unasikiza hii semina ya leo. Lakini naweza kuhimiza ujiunge na Neolife, sababu Neolife itakusaidia kuachieve mambo mengi sana. Sio tu ukulima, lakini zaidi ya ukulima utaweza kutimiza mambo mengi, na pia utaweza kusaidia watu wengine pia waweze kuwa na afya njema na pia waweze kutimiza ndoto zao. So karibuni sana, na nitaanza kuelezea kidogo kuhusu Neolife. Na hapo ukiangalia katika screen yetu, utaona wanasema discover a better way of life. Yani utavumbua maisha mazuri. Kidogo tu. Neolife ilianzishwa na Jerry Brasfield, ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kampuni ya Neolife. Na Jerry alikuwa na shida ya afya, alikuwa na ugonjwa wa pumu, na akatumia bidhaa za Neolife, akasikia vizuri, na akaona kuna watu wengi sana huko nje wanataabika sababu ya magonjwa tofauti hapa na pale, na akaamua kufanya Neolife kama biashara ili aweze kusaidia watu wengine
ambao wako na shida za mwili kama yeye. Na ndio kwa maana Neo Life ili ndio Neo Life sasa ilianza pale California, lakini imesambaa katika nchi ya zaidi 55. Na hiyo inamaanisha wewe mwenyewe ukijiunga na Neo Life unaweza fanya biashara kwa hizi nchi zote. So Neo Life ukijiunga nayo haikupatii limitation ama haikuzuii kujenga biashara yako hizi nchi zote. Mimi mwenyewe niko na biashara iko katika nchi zaidi ya 12. So pia wewe waweza kuingia na utengeneze biashara kubwa. Tukiingia katika Supergrow ama products za Neo Life, ni bidhaa ambazo zimetengenezwa na organic material ama nature, hii natural. Hizi aina ya mboga mboga hivi, majani, vitu ambazo hazina kemikali. Na lakini wanasayansi wameweka usayansi wao hapo na wakaweza kutengeneza bidhaa ambazo zinafanya kazi na zinasaidia watu ila azidhuru afya zao na azidhuru mazingira pia. Na product ile tunaongelelea hapo ndio hiyo inaitwa Supergrow. Wengine wanaita Wonder Drop, ni product ambayo ni ya maana sana. Na Supergrow, kabla tuongelele Supergrow, ni vizuri tuangalie zile mashida ama changamoto zile wakulima wanakumbatana nazo katika harakati zao za ukulima, sababu wakulima wako na challenges mingi ambazo wanakutana nazo. Na Supergrow inasaidia kumaliza hizi challenges. Na tukiangalia Supergrow, tukiulizwa Supergrow ni nini? Supergrow imetengenezwa ya kusaidia ile bidhaa ama zile inputs ambazo natumia kwa shamba ziweze kufanya vizuri. Supergrow si fertilizer haswa. Angalau wakulima wengi wanaita fertilizer, lakini Supergrow si fertilizer. Supergrow inasaidia mumea kuweza kupata madini kutoka kwa mchanga. Na pia inasaidia kama uko na fertilizer ambao unanyunyuzia shambani ama uko na manyua unaweka katika shamba, ukichanganya na Supergrow ule mmea wako unaweza kutumia hizo manyua ama hizo fertilizer kwa njia nzuri sana. So Supergrow hapana fertilizer, lakini kwa mkulima ambaye unamuelezea pale nje, ukimwambia si fertilizer anachanganyikiwa kidogo. So kwa wengi tunasema ni fertilizer tu, lakini kwa uhakika Supergrow inasaidia fertilizer kufanya kazi, inasaidia mumea kupata madini ama kuweza kuvuta chakula kutoka kwa mchanga ili mmea iweze kufanya kukua vile inatakikana. Na Supergrow kawaida yake imefanyiwa utafiti na wakaweza kuprove ama wakaweza kuhakikisha kwamba Supergrow inasaidia maji kupenetrate ama kuingia katika mchanga, na maji ikiingia katika mchanga inayeyusha ile mchanga ili sasa mizizi inaweza kupenya. Unapata mimea mingi inashindwa kukua sababu mizizi haiwezi kupenya, ule udongo unakuwa uko sugu zaidi, so mizizi inashindwa kupenya. Lakini ukichukua maji na uchanganye na Supergrow, unyunyuzie mimea yako, itasaidia ile maji kuweza kupenya na kuyeyusha ile mchanga. Inasaidia pesticides ama ile madawa unatumia kwa shamba iweze kufanya vizuri, fungicides pia zifanye vizuri. Inasaidia kuongeza mazao ya mimea yako ili uweze kuvuna zaidi. Na ndio nilikuwa nimesema hapo awali, nilimeona wakulima mtu ananyunyuzia Supergrow, na kama uliipata ukipanda ile mimea yako, unapata zaidi ya mara tatu ya vile ulikuwa unapata hapo awali. Lakini ukispray kabla mmea, kama mmea umeshaanza kukua tayari, then unapata kama mara mbili ama mara moja na nusu. Ukipanda ukitumia Supergrow, mazao ni kama mara tatu ya vile ulikuwa unapata hapo awali. Haya, tukiendelea hapo kidogo, ndio hiyo picha inaonyesha hapo, inakuonyesha vile mizizi inaweza kuenda chini zaidi ukitumia Supergrow, na inaweza kufuata ile madini mahali imekaa chini ya mchanga. Kawaida mchanga unakuwa na layers ama unakuwa na sehemu tofauti tofauti. Unapata mchanga wa juu unakuwa soft, huo ndio mahali jembe inapita. Lakini chini ya huo mchanga kuna mchanga mwingine unakuwa sugu zaidi. Na kawaida mizizi ya mimea inashindwa kupenya katika huo mchanga. Na Supergrow hapa ndio inaingililia, inayeyusha ile mchanga ukichanganya na maji.
Now, Supergrow utaitumia mwaka mzima. Kama kuna baridi, unatumia Supergrow masaa ya jioni ili iweze kukuvunia ile unyevu unyevu inakuwa usiku ama dew. Kama hakuna mvua, kama kuko na mvua, kama kuna nyesha, then unaweza spray Supergrow during the day ama mchana. Lakini kama hakuna mvua, then unanyunyuzia hapo mwendo wa saa 12 ya jioni ili iweze kukusaidia kuvuna ile unyevu unyevu na kujiwekea katika udongo. Now Supergrow hapo awali nimesema inatumika kwa vitu mingi, pesticides, fungicides, hii madawa yote ya shamba na fertilizer. Kitu ingine ambayo iko na kitu inaitwa sticker. Manake ni ile inasaidia kama una spray dawa kwa shamba, for example, unataka kuua hao ambao tunaita white fly ama hao ambao wanakula mimea yako ama vitu kama zinaitwa nini, jina ya Kiswahili inapotea kidogo, lakini kama unataka kuua wadudu ambao wanakula matawi, kuna ile dawa unanyunyuzia, na hiyo dawa ukinyunyuzia, mvua ikinyesha inapotea na ile mvua. Lakini ukichanganya na Supergrow, ile dawa inaweza kustick katika matawi ya mmea wako, so inazuia matawi yako kuwa inakulwa na wadudu wengi. Na Supergrow yenyewe, ukispray Supergrow na iguze mdudu anakufa, so inakusaidia ku control wale wadudu ambao wako pale kwa shamba. Na kitu kingine ambacho tena inafanya, inasaidia ku emulsify ama kuchanganya ile madawa vizuri ili iweze kutumika na mmea. Na hiyo nimesema tayari, inasaidia ile madawa kustick. Tena inasaidia ile madawa kuweza kupenetrate ama kuingia katika ile surface ambayo imekuwa applied, yeah. Na tena kitu kingine tena inasaidia ile madawa umespray iweze kukaa kwa shamba kwa muda mrefu kidogo ili uweze kufanya kazi yake bila kupotea na maji ama bila kuaffectiwa na hali ya anga. Now, unapata Supergrow ukiitumia, ile unyevu inabaki kwa mmea kwa muda mrefu. Kitu nimeona na Supergrow kwamba ukinyunyuzia kama uko na greenhouse na ulikuwa unanyunyuzia mimea yako maji maybe mara moja kwa siku, kuna wengine hata wananyunyuzia mara mbili, mara tatu kwa siku. Ukitumia Supergrow, utapata sasa utakuwa ukinyunyuzia mara moja, mara mbili ama mara tatu kwa wiki moja. Manake unapunguza ile muda ambao, ile mara ambao unanyunyuzia maji. Hiyo inakupatia savings ama unaweza kusave pesa mingi pale, sababu haunyunyuzii maji kwa wingi. Sababu ukinyunyuzia maji kidogo, inabaki kwa mchanga na ile unyevu unyevu inasaidia mumea kuweza kutengeneza chakula yake. Now, so ile maji ambayo mkulima anatumia inatumika vizuri, kwa hivyo hahitaji kuweka maji mengi kwa shamba yake. Na ndio wanasema making water wetter, manake inasaidia maji kuweza kupenya katika ule udongo, na pia inasaidia Supergrow kuweza kuvuta chakula kutoka kwa mchanga. Supergrow iko economical ama inakusaidia kusave pesa mingi katika shamba yako, sababu unapata ukitumia Supergrow, kama ulikuwa unanunua gunia tatu za fertilizer, ukitumia Supergrow utahitaji gunia moja peke yake. Kama ni dawa pia utahitaji dawa kidogo zaidi, ama unaweza tumia manyua na Supergrow, yeah. So na tena Supergrow kitu ingine inasaidia kumaliza magonjwa ile ambayo inasumbua mimea, kama hii tunasema angular early blight, ile inakaa kama rust, ile mimea inakuwa brown, inakaa ni kama inakulwa na rust. Hiyo inasaidia kumaliza hiyo, kumaliza wadudu kama aphids, kuna white flies ambao ni butterflies ambao wanakula mimea. So Supergrow kwa hizo benefits. Ala, tukiangalia sasa specifically Supergrow kwa mimea, ile utafiti ilifanywa hapa Kenya ilionyeshana Supergrow inamaliza inasaidia kupunguza shida zile ambazo ziko kwa mimea, kama ni French beans na walifanya kwa tomato,
waliangalia wakaona kwamba Supergrow inasaidia kumaliza magonjwa ya ile mimea iko nayo ikitumika pamoja na dawa kwa shamba, kushinda kutumia dawa peke yake. Ukitumia dawa peke yake hautapata results kama zile utapata ukitumia dawa pamoja na Supergrow. So hii ni utafiti ambao ilifanywa kwa miaka minne, na ni utafiti ambao ilifanywa na kikuo kikuu cha Nairobi, University of Nairobi, na pamoja na government ya Kenya na KARI, na wakatupatia hizi results ambazo zinaoneshana kweli Supergrow iko na maajabu. Kitu kingine ambao walituelezea ni kwamba Supergrow inakupatia mazao zaidi kushinda vile ulivyokuwa unapata. Inakupatia 167% more production, manake unapata zaidi ya 167 productivity. Lakini kwa mkulima ninawaambia tu, na bila nimeona mkulima ambaye alikuwa anavuna gunia moja akipanda na Supergrow, akianza na mbegu yake chini na Supergrow, kama alikuwa anavuna gunia moja kwa hiyo shamba, hata kama ni ekari moja ama nusu eka whatever, atamaliza kama amevuna mara tatu ya vile alikuwa anavuna hapo awali. Lakini akipata Supergrow kama already ashapanda, then atapata kama mara mbili ya vile alikuwa anapata. Lakini kama atapata kama mmea umekuwa kuwa umeshakomaa, basi atapata kama mara moja na nusu ama kitu kama hiyo. Haya, kitu kingine na Supergrow inasaidia kuua hao wadudu unaona pale kama red spider mite ambao wanakuharibia maua yako. Na hiyo utafiti pia walifanya hapo kuhusu maua, rose flowers, na wakaona kwamba inamaliza ile mildew ama inamaliza ile powder. Kuna powder inatokeanga kwa matawi ya maua ambayo inakula ile matawi na inayaribu. So inamaliza hiyo katika rose flower, na ndio inaonesha hapo. So tukiangalia utofauti wa Supergrow, kwa nini utumie Supergrow badala ya kutumia hiyo vitu vingine ambayo iko kwa market? Supergrow iko na nini haswa ile tofauti ama ile special kulingana na ile inaweza saidia mkulima? Kitu ya kwanza, Supergrow inaweza tumika kwa njia mingi sana. Utosha nao zile vitu natumia kama ile knapsack, ukitoka ku spray dawa fulani na unataka kubadilisha weke dawa nyingine, utaosha, uteka tone kidogo ya Supergrow ambayo iko diluted, alafu ndio uoshe ile knapsack. So inakusaidia kuosha ile vitu unatumia kwa shamba. So iko na matumizi mengi ambayo yengine hatutaweza kusema katika hii training, sababu Paul yuko katika hii training, lakini najua distributor anajua mambo mengine. Kitu kingine na Supergrow ni kwamba iko very very economical, na unachanganya tone moja kwa lita moja ya Supergrow. That is 1 ml to 1000 ml ya Supergrow. Na hiyo ni ile unachanganya ukiwa na mchanga ambao uko na rotuba, unaweza changanya hivyo. Lakini ukiwa mchanga wako kidogo umechapika kidogo, then kawaida kwa field unaweza tumia 20 ml, 40 ml, utumie double 40 ml kwa 20 liters. Na ikiwa ni mahali ambao panaloa maji na unataka kumaliza hiyo shida ya kuloa maji, unaweza weka hata 60 ml kwa 20 liters. Kitu kingine ambacho ni muhimu, Supergrow una spray mara moja kwa wiki, usipitishe mara moja kwa wiki. Na kwa mmea una spray kama mara tatu, mara nne kwa maisha huo mmea, na huo mmea unakuwa umekuwa vizuri. So usikuwe una spray ati kila siku. Ukispray kila siku utaharibu mmea. Uspray maximum once a week, ama mara moja kwa wiki, ama mara moja kwa wiki mbili. Alafu badala ya kuspray Supergrow kiwa peke yake, changanya na chochote kile ambacho una spray kwa shamba, ili uweze kupunguza gharama ya kuajiri watu kuspray Supergrow. Haya, kitu kingine na Supergrow, iko very safe, iko very easy to use and handle. Na aina mashida mingi, hautashindwa kivaa gloves na vitu kama hizo ambazo mwingine aliniuliza, nikispray Supergrow nitakaa muda mgani kabla nivune mboga zangu? Supergrow unaweza spray leo na uvune mboga, unaweza spray asubuhi na sana na uvune mboga zako na upike na uko sawa. So haina kemikali. Alafu tena inatumika kwa outdoor plants na pia kwa zile za indoors, na yenyewe inafanya kazi. Haya, Supergrow
Inasaidia kama vile nimesema hapo awali, inasaidia kuyeyusha maji ili mmea uweze kutumia ile maji na iweze kuvuta chakula yake kutoka kwa mchanga. Na super grow inasaidia pia zile fertilizer ama zile dawa na spray kwa shamba ziweze kutumika vizuri, na tena uweze kutumia dawa chache ama uachane na dawa kabisa, ufanye ile tunaita organic farming, utumie kinyezi na utumie super grow, that is manure and super grow, na bado utakuwa uko sawa na utaona utofauti mkubwa sana katika shamba yako. Na super grow inatumika kwa chochote ambacho kinamea, mmea wote ile, kama ni kahawa, ngano, mboga, matunda, chochote, miti, anything that grows, utatumia super grow na utapata mazao yako yatakuwa mazuri. So tukiangalia pande ya application hapo, ndio hiyo sasa tunaangalia, tunaenda kwa ile kikao kingine ambacho kuna wale ambao watatueleza vile ambavyo wametumia super grow na wakaona uzuri wake. Lakini kidogo ni vizuri tuangalie, unaona kama huyo aliweka kwa bananas na zikakuwa mzuri sana. Unaona huyo ni guava ambazo zimekuwa nono zaidi, ziko na juice. Na hiyo ndio kitu kingine na super grow, ile matunda ambayo inatoka pale inakuwa kubwa na tena inakuwa na juice sana, inakuwa tamu zaidi. Ukikula chakula ambayo imekuzwa na super grow utasikia ikiwa tamu zaidi ya ile ya kawaida, manake iko na madini ambayo inatakikana. Unaona hapo kahawa pia inafanya mzuri sana kwa kahawa, kwa mahindi. In fact kwa mahindi, kwa maize crops, tumeona sehemu za Kitale wale ambao wametumia super grow, mtu anatumia super grow na kwa mti moja wa mahindi anavuna mahindi 3-4. Actually hata kuna mkulima mmoja alivuna 5. So na ni mahindi kubwa kubwa, si hizi hafifu hafifu. Na awali alikuwa anavuna mahindi moja kwa mti moja wa kwa shamba. Aina ya beans pia zinatoka zikiwa safi sana, French beans. Ukiangalia hapo kama ni cassava pia inakuwa iko safi sana, unaona vile ziko kubwa. Wengine, kuna mmoja ambaye alinyunyuzia super grow kwa cabbage na hata majirani walikuwa nasema ametumia miujiza, sababu hawako wanaamini ile size ya cabbage ambayo ilitoka pale. So tomato ndio hizo waziona pale. Tomato unavuna zaidi, unavuna kwa muda mrefu na unapata pesa mzuri. Unaona hapo malenge pia yanakuwa yako na afya bora. So hiyo ni mambo ya super grow, na mimi nimefurahi sana kuongea na nyinyi na niwaeleze kwamba ukiwa distributor, super grow itakusaidia kuwork smart, not just hard. Market point zake ni mzuri, 5 liter iko na 60 points, hiyo ndio iko na points zile mingi zaidi. Kwa hivyo make sure umefunza watu wako super grow, na wewe mwenyewe tumia uone uzuri wake, ili pia uweze kuongea ukiwa na confidence, maanake ni kitu ambaye umeweza kuona. Na mimi nitawachia hapo, nimuite Bwana Paul ili aweze kualika wale ambao watatuzungumzia kuhusu super grow na benefits zile pia wamepata katika biashara yetu. Paul Mwate. Asante sana Fred kwa mafunzo mazuri kuhusu product yetu ya super grow. Natumai kwamba wageni wetu wameweza kupata kitu ambacho kitawasaidia, na pia distributors wetu wameweza kuelewa kwa kirefu vile ambavyo super grow inafanya kazi. Na ni muhimu sana kuweza kusisitiza kwamba super grow sio mbolea. Haikufanyiwa utafiti kama mbolea, imefanyiwa utafiti iweze kufanya kazi ambayo Fred ameweza kueleza, kama kusaidia mchanga uweze kupokea maji vizuri, kwa kama kusaidia maji yaweze kuenea katika mimea yetu vizuri. Na pia ule utafiti ulifanyika Kenya, inaonyesha kwamba inasaidia pia kuweza kuhakikisha kwamba ukitumia pamoja na zile dawa za kuua wadudu zinafanya kazi fema kabisa, na unazitumia kwa kiwango kidogo. Kwa hivyo wale ambao tunaotumia super grow na tunawaeleza wateja wetu kuhusu super grow, ni vizuri tuweze kufahamu kwamba sio mbolea, kwa sababu imeweza kutoka kwa matatizo kidogo, lakini tukiweza kufahamu jinsi ya kuieleza vizuri tutaweza kuwa tunajua kile ambacho tunaeleza.
Kwa hivyo nashukuru sana Fred kwa kuweza kutusaidia na kuelimisha watu wengi ambao wako katika call yetu ya siku ya leo kuhusu hiyo opportunity ambayo ni unaweza kutumia Supergrow na ukaweza kupata manufaa mengi sana. Na leo kwa kweli tuko na wageni ambao ni wageni mashuhuri. Natafuta jina ya mmoja naona lakini nishapata mmoja tayari. Watakuwa wametokea upande wa Tanzania, Dar es Salaam. Wataanza kutusimulia kuhusu story yao vile ambavyo walivyojiunga katika kampuni yetu ya Neolife na zile tofauti ambazo wameweza kuzipata tangu pale waweze kujiunga katika kampuni yetu. Kwa hivyo namtafuta kijana anaitwa Daudi. Okay, lakini naona tuko na Daki. Daki, kama uko katika mtandao wetu na naomba uweze kujitambulisha. Lakini naona pia tuko na yule ambaye ako tayari anaitwa Catherine ambaye ni director kutoka Tanzania. Catherine, kama unanipata unaweza ukajiunmute. Catherine Karumuna, kama unanipata unaweza ukajiunmute alafu kaweza kutueleza story yako jioni ya leo. Karibu sana Catherine. Asante Paul, na kupata vizuri. Natumaini nyinyi mnanipata. Hello East Africa. Tunakupata vizuri, endelea. Okay, asante. Kwa majina yangu naitwa Catherine John Karumuna. Ni mgavi ambaye nafanya biashara part-time, lakini full-time nimeajiriwa. Ni mchumi by profession, lakini kikazi nafanya kazi hapo TRA. TRA huko Kenya nadhani naita KRA na Uganda ni URA. Na ni mama watoto watatu. Huyu mmoja nimempata very soon, she's just 3 weeks old. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Na pia ni mke wa mume mmoja. Nashukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo nimepata kushare story yangu. Biashara hii mimi nilikutana nayo kitambo kidogo wakati nimemaliza chuo. Nilisoma chuo kikuu cha Makerere na nilisoma na huyo mgavi au ambaye ndio my upline. Alikuwa akiniambia sana juu ya hii biashara, lakini wakati niko chuo sikumuelewa sana. Niliona kule natakuwa nisome. Lakini pia nilipomaliza chuo nikarudi huku nyumbani, alinitafuta pia akaniambia kuhusu biashara. Wakati huo nimemaliza chuo, nimeshakuja huku nyumbani. Wakati nasoma mimi, ndoto yangu kubwa ilikuwa nikirudi huku Tanzania nifanye kazi TRA au BOT. Kwa sababu niliamini ndio sehemu ambazo wanalipa vizuri. So I read, nilisoma sana, nikafaulu vizuri na niliporudi baada ya muda nikapata kazi TRA. Ilikuwa ni kazi yangu ya ndoto, kwa hiyo nilifurahia sana. Kwa hiyo wakati huyu upline wangu ananieleza kuhusiana hii biashara, nilimsikiliza kwa makini, nilielewa kuhusiana na bidhaa na kuhusiana na fedha. By then nilidhani niko comfortable. Kwa hiyo mimi nilianzaga tu biashara enzi hizo ili tu nitumie zile bidhaa, lakini pia zaidi ili nisimdisappoint. Kwa hiyo nashukuru Mungu kipindi hicho nilikuwa nimeanza, lakini I wasn't very serious, nilikuwa tu mtumiaji wa bidhaa. Wakati tunaendelea kwenda down the line, na kipindi hicho mimi nilidhani niko comfortable kwa sababu mimi nilikuwa nimepata kazi yangu ya ndoto, nilikuwa ninafanya kazi TRA, na pia mume wangu ambaye tulisoma miaka hiyo hiyo alikuwa pia na kazi nzuri. Alikuwa anafanya kazi kwenye NGO, tena walikuwa wanamlipa twice as much as walikuwa wananilipa mimi. Kwao na tulikuwa bado vijana kwenye ndoa, maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Sikuona kama ninahitaji kutengeneza extra income. Kwao nashukuru Mungu, wakati tunaendelea kwenda na maisha, kama miaka mitatu baadaye maisha hayakuwa kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Sababu kazi ile ya mume wangu iliisha ghafla na hatukuwa tumetegemea. Ilikuwa ni kazi za mkataba na alikuwa ametoka kurenew mkataba wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama cha ghafla hivi kimetokea, na tayari hapo tulikuwa tuna watoto wawili. Wakati bado wote tunafanya kazi, mume wangu asingeniuliza kwamba mshahara wangu ni shilingi ngapi, unaingia lini na unafanya nini. Ange provide tu kama mwanaume wa familia, angelipia kila kitu. Yaani kila kitu, asinge hata ulizia mshahara wangu unafanya nini. Lakini pale ambapo baada ya miaka mitatu tulikaa na ile kazi yake ikawa imeisha ghafla na hatukutegemea, tukafika point ambayo sasa mshahara wangu ilibidi ufanye kila kitu. Mshahara wangu ilibidi sasa tuna watoto wadogo, ukete kwa ajili ya watoto, nyumba, kila kitu. Kwa haikuwa rahisi,
na ni kitu ambacho kwa kuwa nilikuwa nimeshaka kwenye muda ambao life was so good, ile hela nilikuwa napata mimi ilikuwa kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. I could just change cars na clothes and everything. Kwa hii time ambayo tulipitia hii ilikuwa ni tulipitia kama financial challenge ambayo yani tulipitia kama sijui tusemeje, ili to frustrate kwa ufupi. Tulipata shida sana ya kifedha. Ile ambayo nilikuwa napata mimi kazini ilikuwa haitoshi kulipia kila kitu. Kwa hiyo tulipita muda ambao haukuwa mrahisi sana. Lakini mwenzangu alijitahidi kufanya shughuli nyingine hapa na pale, bado hatukuweza kufikia yale maisha ambayo tulikuwa tumeishi. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ameniambia mimi kuhusu hii fursa, ni mtu ambaye tulikuwa tunaendelea kusali naye, nilikuwa namuona around. Somo nilikuwa simu nilikuwa namuona, na kwa nilikuwa nafanyaga order ya bidhaa, nilikuwa ni mtu namuona mara nyingi tu. Lakini nilikuwa namwadmire maisha yake. Nilikuwa tukutane kanisani, namuona yuko vizuri, yuko smart, na yeye alikuwa na familia yake, na ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana magari. Kwa alikuwa akibadilisha tu. Kwa kipindi hicho sisi tunapitia changamoto ya kifedha, nilikaa nikajifikiria. Najua alishaniambia nikawa siko tayari kufanya biashara, lakini nikasema why not go back to him, niende tu nikamuulize kwani anafanyaje. Kwa sababu nilikuwa namjua yeye, tulikuwa tunasoma naye chuo, na nilikuwa najua kwamba alikuwa afanyi biashara nyingine yoyote zaidi ya hii ya New Life. Kwa hiyo so sure whatever inafanya maisha yake yanakuwa mazuri ni hii biashara. Kwa hiyo nikamfuata nikamuuliza, kwani hii biashara kipindi kile uliniambia kwamba naweza nikafanya muda wangu wa ziada? Akasema yeye. Nikasema naomba tuonane. I think nahitaji kuifanya saizi. Nahitaji kuifanya kama biashara, sio kama tu mtumiaji wa bidhaa. Siku hiyo hakuwa na muda, akasema leo sina muda, lakini juma ilikuwa next weekend tuna event kubwa tu ya kampuni. Akasema juu Jumapili kuna mkutano mkubwa sana pale Ubungo Plaza, utajifunza mengi. Kwa hiyo siku alinialika nilienda. Nadhani hakutegemea, kwa sababu mara nyingi alikuwa akinialika nilikuwa siendi. Sio, nilienda nikakaa kwa nyuma kabisa nisikilize kinachoongelewa ili nijifunze. Lakini katika watu wengi ambao siku hiyo walikaribishwa kuongea, mmoja wapo alikuwa Hosiana. Na Hosiana nilimkumbuka kwa sababu kipindi mimi ndio nimemaliza chuo, nilikuwa introduced kwake kama ni mtu ambaye pia alisoma chuo ambacho nilimaliza mimi kusoma. Kwa that's why nilikuwa nimemnote. Na kipindi hicho pia alikuwa yeye ndio alikuwa anaambiwa kuhusu biashara. Kwa kumbe alivyoambiwa alifanyaga. Kwa this time round alikuwa ameitwa pale mbele, alikuwa kama wanamtambulisha kama One Ruby director by then, lakini alikuwa ni One Ruby ambaye pia anatengeneza faida kubwa sana. Alikuwa ametoka kununua gari yake mpya Vanguard cash, na si ambapo tuko TRM tukwambia amenunua gari cash, na muelewa vizuri sana na si wafanyakazi. Kwa sababu magari yetu mengi ya sisi wafanyakazi ni ya mikopo. Kwa hiyo yule binti mdogo anataka kununua gari yake cash alafu Vanguard over 30 million, mimi kilinivutia sana. Alafu nikaona huyu binti kipindi kile mimi naambiwa naye aliambiwa. Kwa hiyo nikaona kama alichukua hatua akafanya. Nikajiuliza hivi, mbona na mimi sikuanza? By then nikaanza. Angalau ningeanza kidogo kidogo, ningekuwa angalau nimefika somewhere. Kwa hiyo nilikaa nikajifikiria pale nyuma, nikaona This should be my turning point. In fact, this is my turning point. Kwa sababu nilijilaumu sana, nikasema maybe hata hii changamoto tunapitia kifedha kama familia ni sababu kipindi kile sikuchukua hatua. Kipindi kile sikufanya maamuzi. Kwa sababu hao wote nilikuwa nawasikia walikuwa wanafanya biashara full time. Mimi nilikuwa na kazi yangu na bado hela zinitoshelezi mimi na familia yangu. Kwa hiyo niliumia sana siku ile, lakini that was the day nilifanya maamuzi. It was my turning point, na nikaamua kwamba nitaenda kuifanya hii biashara kwa muda wangu wa ziada. Kwa hiyo nilimfuata yule client wangu, nikamwambia naomba unielekeze. Kwa sababu niliambia kuna watu wanafanya part time, hebu na mimi nielekeze basi kwa muda wangu wa ziada na mimi nifanye ili nikaweze kupata some extra income. Kwa sababu nilimwambia hii income yangu saizi haitoshi kabisa. Sikumwambia details za what we went through, lakini nilimwambia kwamba haitoshi. Kwa nashukuru Mungu alinintroduce kwenye team ambao anafanya nayo kazi, akanintroduce pia kwa wafanyabiashara wengine wa New Life ambao wanafanya part time na pia ni wafanyakazi, wakanifundisha. Na nashukuru watu wa New Life wana upendo mkubwa sana, wakanifundisha kuhusu biashara, vile naweza nikafanya part time, wakanipa moyo, wakanintroduce kwa wamama wenzangu ambao probably walikuwa na pia changamoto kama zangu, lakini walizipita. Yaani walizivuka kupitia hii biashara. Kwa hiyo nilijifunza mambo mengi sana, na kipindi hicho niliamua nikafanya hii biashara nikiwa very serious. Nashukuru Mungu kwa muda mfupi sana nilikuwa director, na nilifurahi sana.
baada ya kuwa director, niliona kwamba kumbe it's a, yani niliona kwamba biashara imejaa full of possibilities, kwa sababu pale nilipoamua tu kufanya, nilifanya kwa kujituma kwa muda na nikawa nimeona matokeo. Kwa nilifurahia sana sana sana, lakini pia niliona kama nimeweza ku earn hiyo cheki kama director. That means kwa hiyo ile ndio pata nikichanganya na mshahara wangu, nikaona ni kuna possibility kubwa sana ya kwamba kuna financial breakthrough hapa na zile changamoto zangu za kifedha zinaenda kuisha. That is ni kitu ambacho kimekuwa kinipa moyo sana. Nimeendelea kufanya kazi kwa kujituma kila mara, nikijua ya kwamba kila mara na ile cheki yangu, lakini zaidi na faida zangu zinaenda kupanda. Nauza sana bidhaa kule kazini kwetu, nashirikisha sana bidhaa ili na mimi nipate faida kubwa. Kwa apart from ile cheki ya mwisho wa mwezi pia napata faida kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na hayo yote nikiyaunganisha, na kushukuru Mungu, ukiangalia kule tulikotoka saizi kwa kweli tumefikia some financial stability flani. Hatujafika mbali sana, lakini nikiangalia kule tumetoka, tunaweza angalau kusolve mambo mengi ya kifamilia, lakini ambacho kunisaidia sana ni hii biashara. Nakumbuka kipindi ambako tuko tunapitia ile financial challenges, financial crisis, kuna siku mtoto wangu mmoja alitoka shule ambaye ni mkubwa sasa, alitoka akaniambia, "Mam, tumepata," by then alikuwa ni mdogo bado yuko nursery. Akaniambia tumepata barua hii hapa, tunaenda beach. Kwa mimi nikaiona ile barua kufungua. She was so excited kufungua ile barua. Wakasema sasa toka mtoto amefungua shule hadi saizi ni zimepita 3 weeks na mtoto hajalipia hela yoyote, including hata hiyo school bus inayomchukua. Kwa hiyo as you're talking from Monday hata kuja kuchukuliwa. Nilijisikia vibaya sana. Naye alikuwa yuko mbele yangu yuko very excited, akidhani kwamba ni barua kwamba wanaenda kutembea beach. Hiyo kitu iliniuma sana na nikasema nitakapofanya hii biashara nikaanza kutengeneza hela, nitaweka savings kwa ajili ya shule ya watoto wangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, hicho ni kitu ambacho saizi nakifanya. Naweka saving kwenye kila check inayokuja, mimi nafanya saving kila bonus check yangu, nafanya saving kwa ajili ya shule ya watoto, na hili ambalo napata kama faida ndio naitumia. Na ambacho nimeamua kufanya, ambacho kinanifurahisha sana, inapofika January kulipia ada, nalipa ada ya kuanzia January hadi December, and it's through the savings nafanya kupitia biashara, na kinanipa furaha sana kwa sababu najua kupitia mshahara wangu peke yangu singewezekana, na nimekifanya hicho kitu kwa sababu najua kipindi kile tunapitia financial crisis nilipata shida nacho. Kwa hiyo hiyo ni kitu kinafanya hii biashara niheshimu sana, nikiona kwamba kama nimeweza kufanya saving nikawapeka watoto wangu shule nzuri sana, by the way they go to international school, na saizi wako wawili wanasoma na wote nawalipia through the bonus check ambayo napata kupitia hii biashara. Kwa hiyo nafurahia sana. Lakini kitu kingine ambacho kilinifanya mimi nifanye maamuzi pia kufanya biashara serious ni kwamba mimi ni mfanyakazi wa muda mrefu sasa. Yani toka nimeanza kazi imepita miaka kadhaa, lakini naona vile wafanyakazi wengi kazini tuna struggle na kufanya savings, tuna struggle, unakuta mshahara unaingia kama tarehe ngapi, tarehe 25, ikifika by tarehe 5, by tarehe 3 mtu hana hela. Kwa hiyo I see wafanyakazi wenzangu pia wakipitia changamoto ambazo mimi nilipita. Kwa hiyo nimepata ile ndoto au ama mzigo ndani yangu kwamba nifanye kazi na wafanyakazi wenzangu wengi sana, na wafanyakazi hata ambao siwajue ninajua nitawafikia wengi, ili tutoke kwenye ile comfort zone ya kujisikia kwamba tuna kazi nzuri, tuna mshahara mzuri, lakini ukija kufika mwisho wa mwezi it's not enough, na haiwezi ikatufanyia mambo yote ambayo tunahitaji katika familia. Tunakuwa tuna struggle sana kama wafanyakazi, tunajikuta tunakuwa na mikopo mingi. Sasa kwa kuwa mimi nimefika time ambayo at least kwenye mikopo nimetoka, that's something else, namshukuru Mungu about it. Nilijia kipindi bibi Shaina nikuta nilikuwa na madeni mengi sana, lakini nashukuru Mungu saizi apart from doing my savings nililipa madeni yote, na nilijipromise kwamba sitakopa tena, bali mimi nitakuwa nikikopesha. Wale wenzangu wanakuwa na shida ndogo ndogo, siku hizi wanajua kwamba nenda kwa Catherine nitapata, kwa sababu wanajua niko na hela za ziada. Kwa hiyo hiyo imenipa mzigo wa kufanya kazi na wafanyakazi wenzangu na wafanyakazi wengi sana wa mashirika mbalimbali, nikiamini kwamba wanahitaji hii biashara, wanahitaji kitu cha ziada ili ifanye nini? Iwasaidie kupata hela za ziada. Ile ya mshahara yenyewe haitoshi.
na unless wewe umepita level za juu sana ambazo hizo level za juu wako watu wachache ma CEO nikuta ni mmoja kwenye kampuni moja general manager ni mmoja kwa hiyo kwa sisi ambao wako kwenye level za kawaida we need the business to do us hiyo extra income lakini kingine naona wa staff wengi ambao wana struggle unakuta mtu umefanya naye kazi miaka mingi na hata probably amekuwa boss lakini akienda akisha staff baada unampa hata miezi 6 hata mwaka mmoja anakuwa so broke na unakuta wenda hajajiandaa au hata ile pension yake anapata ndio anaenda sasa kuanza biashara by that time unakuta na struggle anakuja anapata pressure anapata stroke wanakufa hata kabla ya muda wao kwa hiyo niko na hiyo passion pia kufanya kazi na wafanyakazi wenzangu lakini pia hata na wale ambao wamestaafu ili nionyeshe kitu ambacho mimi nimekipata na ninashukuru Mungu nimekipata mapema labda ningechelea ningepata baadaye nikateseka zaidi lakini kingine nimalizie tu kwa haraka haraka nashukuru Mungu kwa ajili ya hii biashara nimepata nimefaidika kwa ajili ya afya watoto wangu mtoto wangu pia huyu mkubwa alizaliwa na changamoto ya kifua alikuwa na hardship katika kuhema alikuwa anashindwa kuhema kwa wakati mimi naanzaga hii biashara nilichouliza kwamba kuna bidhaa zitasaidia watoto zinasaidia watoto niliambiwa ziko nzuri sana kwa by then mtoto wangu alikuwa na miaka miwili alikuwa anatumia dawa nyingi sana za hospitali alikuwa anapata shida ya kuhema alikuwa hawezi kuhema vizuri lakini na walikuwa mniambia hiyo condition itaendelea hadi afike miaka mitano lakini nashukuru Mungu nilipoanza kutumia hizi bidhaa za watoto ilienda hadi by the time anatumia hizi bidhaa zinafika mwezi wa 5 alikuwa zile dawa za hospitali zote zilianza anapunguziwa na ikafika kwamba hatumii tena kwa by the time hata hajafika miaka 3 ile condition ilikuwa imeshaisha she is so healthy hata saizi anaendelea vizuri hutakajua kama hata ameshaipata changamoto ya afya lakini kingine pia nafurahia na dadangu ambaye ninamfuata yeye alikuwa na changamoto ya kupata ujauzito kwa miaka mingi alikuwa ameolewa na hajapata mtoto nashukuru Mungu nilimshirikisha bidhaa zetu za uzazi na yeye alipata mtoto last month mtoto wake wa ndoa alifurahia sana hata mamangu anaambia kila mtu mwenye shida ya uzazi nenda mkamone Katrina atawapa solution kwa it's something namshukuru Mungu about it kwa sababu imetuletea faraja katika familia dadangu alipata mtoto lakini kingine zaidi kwangu mimi kiafya nashukuru Mungu sana nimeambia mtoto wangu wa mwisho ndio na wiki 3 tu nimejifungua tarehe 12 September during this pregnancy nashukuru Mungu nilienjoy sana nilitumia bidhaa muda mrefu I was so strong nilikuwa na nguvu muda wote sijawahi kuweka excuses nikiwa kazini saa zote nilikuwa niko kazini mpaka walikuwa wananishangaa hivi how are you getting that strong yani saa zote nilikuwa niko na nguvu na afya njema sikuwahi kuumwa lakini kilichonifurahisha zaidi tarehe 11 September nilikuwa kazini mpaka saa 1:30 jioni alafu tarehe 12 September kesho yake Jumamosi by 6 a.m. saa 12 asubuhi nilikuwa nimebeba mtoto wangu I was so happy nikaona kwamba okay hata sija struggle yani niliona kama you know kind of a miracle lakini nashukuru kwa sababu nimetumia hizi bidhaa na zimenifanya nimekuwa very strong kwa hiyo mimi nashukuru sana Mungu kwa ajili ya hii fursa na chamsho zaidi hiyo nishawaambia kwamba pamoja na zile fedha napata kama director nilikuwa nikisave na watoto wangu nawasomesha bila shida na walipia ada kuanzia ikifika January mimi nalipa ada hadi December nashukuru Mungu sana nikiona kwamba ni mzazi ambaye ninafarijika na msaidia mwenzangu and my husband is very proud of me ananiita jembe lake sijui jinsi ya kutranslate wote mnielewa East Africa but jembe ni mtu ambaye yuko hapo very strong akimsaidia mwenzake lakini pia wakati niko kwenye 8 months of pregnancy nilianza my steps to safari director. It can be a normal steps to other people, but let me tell you one thing. It excited me so much kuona kwamba nikiwa na tumbo langu lile kubwa la miezi 8, niliweza kujistretch na nikafanya hiyo nikaanza steps zangu za safari. Na nimeona imenipa kuona possibility kwamba if I could do it wakati niko kipindi hicho na tumbo langu ambao wengine wangeza kufanya excuse, wakaweka excuses nyingi. That means nikiwa nimetulia saa hizi, very soon naenda kumalizia. Mbarikiwe sana, nimefurahi kuongea na nyie wote. Yaani let's see ourselves to the top uko juu kabisa. Thanks Paul. Wow, thank you so much Catherine. Hongera sana kwa story yako nzuri kabisa. Tumekupata vizuri okay. Na natumai kila mtu ambaye yuko kwa mkutano wa siku ya leo ameweza kuelewa jinsi biashara inaweza kumsaidia kuweza kufanya mafanikio makubwa sana katika maisha yao. Nakupongeza sana kwa kupata mtoto, hongera sana na pia kuanza step zako wakati ambapo uko na ujauzito.
ni story nzuri sana. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki na kuwezeshe kumaliza step yako pia. Najua kwa wale ambao wanatusikiza ambao wanafanya kazi ambazo zinauhitaji sana wa muda na experience, kwa kweli hauna excuse, kwa sababu kama Catherine anafanya kazi upande wa TRA, kila mtu unaelewa kwamba wale wako Kenya ni KRA, kwa kweli huwa wako na kazi nyingi sana, wako na kibarua kigumu sana. Na licha hayo yote, ameweza kugundua biashara ya Neo Life na imeweza kumwezesha kuweza kupata faida nyingi sana. Kwa hivyo asante sana Catherine kwa hayo machache umetueleza, tumefurahia sana, na kwa njia ya upole tumeweza kuelewa kile kitu ambacho ulikuwa unasema siku ya leo. Kwa hivyo nikienda kumalizia, kwa sababu naona muda tumebakisha muda mfupi kabisa, ni labda uko katika huu mkutano siku ya leo na unajiuliza ni jinsi gani naweza nikajiunga na pia nikaanza story yangu kama vile Catherine ama Fred ameweza akatueleza. Nataka nikuambia kwamba kama vile Catherine amesema, hii ni opportunity ambayo wewe unaweza ukaitumia. Kwa sababu kama vile ametueleza ni kwamba kila mtu akona ndoto zake, yale mambo ungependa kutimiza katika maisha yako. Labda ndoto yako ni kununua nyumba, kutembea ulimwengu, kuweza kujenga nyumba, kununua gari na kuweza kupata uhuru wa kifedha. Nataka nikuhakikishie kwamba katika hii fursa ya Neo Life unaweza ukapokea yale yote. Na wakati ambapo Jerry Brassfield ambaye ni mwanzilishi wetu alipokuwa anatengeneza hii kampuni ya Neo Life, aliweza kuangalia kwamba akaona ulimwengu wote uko na changamoto kama zile tunazoziona pale ambazo zinafanya watu wasiweze kutimiza ndoto zao. Ndio tukakuja na hiyo opportunity ama fursa ya Neo Life ambayo watu nasema kama wewe ni mgeni, tunakuhitaji tu wewe uweze kujiunga na kampuni ya Neo Life. Kwa sababu kila mtu, wale watu ambao wanafanikiwa ni watu ambao wanafanya fursa fulani. Yaani waliweza kupata opportunity. Anchira kama vile Catherine ametueleza ni kwamba ni ya muda tu. Kuna kustahafu ama kuna kufutwa kazi na unapata kile kipato chako kinaisha. Kwa hivyo through Neo Life unaingia katika kampuni ambayo tayari kuna mambo ya kimsingi, tunakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuwezesha zile ndoto zako kuweza kutimia. Na watu nasema tunakuonyesha tu tabia tatu ambazo ni za mafanikio. Waanzilishi wa hii kampuni waliweza kuketi chini na wakatupatia siri ya mafanikio kupitia tu tabia tatu. Ya kwanza kama vile Fred alisema ni kwanza, tumia bidhaa uweze kujua umuhimu wa bidhaa, kwa sababu sisi wote tuna uhitaji wa afya nzuri. Kwa hivyo ukitumia bidhaa unapata afya nzuri, na tunasema kwamba usinyamaze wakati ambapo umepata ile afya nzuri, endelea kuzungumzia watu wengine kuhusu zile bidhaa. Kwa sababu ulimwengu wote kama ni wakulima, kila mkulima anahitaji bidhaa ambayo haina sumu, haina kemikali, itawezesha mmea wake uweze kukua kwa haraka, na sikusiwe na changamoto hata wakati mvua imenyesha kwa kiwango kidogo, pia anaweza kutumia ile bidhaa akaweza kupata faida. Kwa hivyo tunasema kwamba unapotumia bidhaa na ukawa na wanachama ambao wanatumia bidhaa, na kwa sababu wewe ndio uliwaleta, kampuni inakulipa kile ambacho tunaita, kwanza unapata profit kupita katika kuuza zile bidhaa, na pia unapata faida ambazo unalipwa mwisho wa mwezi, ambapo tunasema kwamba tunaziita bonuses. Kwa hivyo ukitengeneza bidhaa kiwango cha kuleta watu kadhaa, unakuwa manager, unapata pale katika Kenya unapata shilingi 500 kama bonuses mpaka 3,000. Na ukiangalia katika Tanzania ni kama 10,000 mpaka zaidi ya 60,000. Na hizi ni pesa ambazo kama vile umesikia Catherine akizungumzia, zitakusaidia wewe kuanza. Inaweza kuwa ni kidogo, lakini utalipia gharama pale nyumbani, utalipia gharama ya umeme, utaweza kulipia gharama ya maji, kitu ambacho ungetoa zile pesa katika mshahara wako, katika mapato yako ukaweza kulipia. Kwa hivyo unapoingia kwa Neo Life unaanza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza pesa ambazo ni za ziada. Na tunasema kwamba uendelea kuonyesha kama vile ulikuja ukaitwa kuonyeshwa jinsi ya kutengeneza pesa. Tunataka uweze kuonyesha watu watatu jinsi ya kujiunga na kampuni ya Neo Life. Kama vile tu ulijiunga, waweza kufanya yale mambo mawili ulifanya katika mwezi wa kwanza. Kumbuka pale wataitwa managers. Wakiitwa managers, watalipwa ile kiwango ambayo wewe ulilipwa mwezi wa kwanza. Na kwa sababu wewe umewaleta, zile pesa ambazo utalipwa katika faida na bonuses, unaona zinaendelea kuongezeka pale.
ulikuwa umelipwa 1300 mpaka 3000, unaona sasa imeanza kufika 5000 mpaka 20000, kwa sababu unalipwa mpaka wale watu ambao umeweza kuintroduce katika biashara yetu ya Neo Life. Na katika Tanzania unaona zinafika 100000 mpaka 400000 zikwenda mbele, kulingana na jinsi ambavyo unajenga biashara yako. Na tunasema kwamba endelea tu kuonyesha watu wengine kufanya vile vile ambavyo umefanya. Utafika kiwango ambacho tunakiita ukurugenzi ama director. Na ni kiwango ambacho Catherine ameweza kusema kwamba alifika pale, na kwa sababu ya biashara yake ni kubwa, anapata pesa zaidi. Na ukiangalia pale unaona kwamba katika faida Kenya unapata ni shilingi pamoja na bonuses nafika 50000 mpaka 100000. Na katika Tanzania unapata ni 1,000,000 mpaka 2,000,000. Ndio zile pesa ameweka kila mwezi, kiasi ya kwamba anapoanza shule January, anaweza kulipia watoto wake karo ya mwaka mzima bila kuguza ile pesa yake ama ajira yake, anapata tu kutoka katika ile fursa. Kwa hivyo unapata kwamba ukijenga biashara, maisha yako inaendelea kuwa vizuri sana. Na watu nasema sio kiwango tu ya director peke yake. Unapoangalia pale unaona viwango vingine pale, unaona world team kama Fred Gishuki vile ametueleza, yeye ni world team. Na ukifika pale world team unaanza kusafiri, unaanza kupata pesa zaidi ya zile ambazo tumeona Catherine anapata kama director. Yani unaanza kupata uhuru wa kifedha wakati unapofika pale, kwa sababu umeweza kuwezesha watu wengi wakaweza kujenga biashara. Na kuna kiwango pia kitu ambacho tunakiita present team members. Hao ni wale maraisi katika kampuni yetu ambao wameweza kujenga biashara kubwa sana. Na ni watu ambao wako na uwezo mkubwa wa kifedha, ni watu ambao wako na uzoefu mkubwa wa kuweza kujenga biashara. Na katika mkutano wetu wa siku ya leo, wapo maraisi wengi sana ambao nimeweza kuwaona katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Nimeweza kuona Josphat and Pieros Kariuki kutoka Kenya, nimeona Judith and Charles Njeru kutoka Kenya. Tanzania nimeweza kuona Osiana Sanga katika mkutano, nimeweza kuona Zubeda Kichawele katika mkutano wetu, nimeweza kuona Rose and Raymond katika mkutano, na pia nimeweza kuona our five Ruby directors Dora and Bingi Njuma katika mkutano wetu siku ya leo. Kwa hivyo ni viongozi ambao wameweza kujenga biashara kubwa. Na kile ambacho Neo Life inakuwezesha ni kwamba inakusaidia kuweza kuchukua ushukani wa maisha yako, kwa sababu maisha yetu kwa kiwango kikubwa iko katika mikono ambao ni watu wengine. Kwa hivyo kupitia Neo Life, katika hao mambo yote ambao unaona nazungumzia pale, unapata kujijenga na kuweza kutengeneza biashara yako. Kile ambacho huwa napenda sana ni kwamba unakuwa yani wewe ndio muamuzi wa jinsi ambavyo unataka maisha yako yaweze kuendelea. Mambo tu machache ambayo yatakuwezesha kufaulu katika Neo Life na katika maisha yote. Kwamba cha kwanza, kuwa na ndoto. Yale mambo ambayo unataka kuona yakitimia katika maisha yako. Ya pili, kuwa na desire, yani kuwa na shauku ya kutaka kuona yakitimia. Na ya tatu, chukua hatua. Hakuna mtu mwingine ataenda kukubanishia maisha. Wewe uliyejiunga katika huu mkutano kama mgeni, wewe ndiye utakaye kwenda kubandisha maisha yako. Na tunakupatia fursa ya kipekee ya kukuwezesha kuweza kufanya hivyo. Cha nne, amini, yani kuwa tuna uaminifu kwamba kile ambacho tunakueleza ni kitu cha kweli, kwa sababu yule aliyekualika hapa aliweza kuelezwa yale tunakueleza, akaweza kuamini, akaweza kuchukua hatua, na ndoto zake leo zinatimia. Na cha mwisho kabisa, kuwa mvumilivu. Katika ulimwengu wa sasa, watu hawataki maisha ya kungoja, wanataka vitu vya haraka, na vitu vya haraka viko na hatari, kwa sababu watu wengi wanawekeza pesa zao katika vitu za haraka, na bila kujua chochote wanapoteza pesa zao. Kwa hivyo katika Neo Life ni mambo ambayo utahitaji ndio uweze kutimiza maisha yako. Na watu nasema ya kwamba watu ambao ukitaka kufanikiwa, ile hatua ngumu kabisa ni ile tu hatua ya kwanza. Kwa sababu katika mafikira yako unajiuliza, kweli nitaweza? Kuna ile kutojiamini, kutoamini yule mtu ambaye alikuleta hapa, kutoamini fursa. Nataka uweke hayo mawazo yote kando na uweze kupiga hiyo hatua ya kuweza kuingia katika kampuni ya Neo Life, na utaweza kuona zile hatua zingine zote hazitakuwa na changamoto kama ile ya kwanza. Na hiyo ndio kitu ambacho wale watu walifanikiwa waliweza kupigana nacho mara ya kwanza. Kwa hivyo nataka mgeni wetu wa siku ya leo,
uweze kuzungumza na ule mtu aliyekualika hapa. Tunakushukuru sana na kuheshimu muda wako wa kuweza kujiunga nasi. Ungekuwa unafanya mambo mengine, ni wakati wa usiku ungekuwa unaenda kulala kwa sasa, lakini uliweza kujiunga nasi na ukaamua kutusikiza. Kuna mengi ambayo tutakufundisha, hicho ni kitu cha maana, hautakuwa peke yako. Huwa tunaamini kwamba katika New Life uko katika biashara kwa ajili yako, lakini si peke yako. Kwa hivyo jiunge nasi, tutaweza kusaidia kuweza kufanikisha maisha yako. Kwa hivyo kutoka kwangu na wanenaji wangu wenzangu wa siku ya leo, Fred Gishuki na Catherine Karumuna na yule ambaye alikualika hapa, nataka niwashukuru kwa kuweza kuwa nasi jioni ya leo. Kwa hivyo nawatakia jioni njema, ende ukajiunge nasi na wakati mwingine utakuweza kuwa wewe ndio unaweza kutusimulia story yako vile ambavyo umewezeshwa na kampuni ya Nile. Kwa hivyo kutoka kwangu nawashukuru sana kwa kujiunga nasi siku ya leo, nawatakia usiku mwema na weekend njema yenye mafanikio. Mungu awabariki. Asanteni.